Hapa? Wakichagua huko wanakuja si Wakristo tupo. Wanafanya fujo ile na nini wanakata. Paka ikaje Mungu akajalie palbe tena aliuza Mkristo. Sasa. Ndio hiyo sasa unaona. Nadhani wanakatazwa na mission nasikia. Unajua mission wanaambia msiwape nafasi yani. Nafasi. Sababu wakishaingia hawa Waislamu sasa watachukua nafasi yani. Mwenyezi Mungu kama anapopanga anapopanga bwana imepangwa. Ndiyo asa original. Tukakuonyesha hapa. Hapa bado. Mbele sio hapa. Ni mbele. Hapa ilikuwa hamna watu hapa aslan. Sio wewe unamaanisha kijogo? Hamade pale mbele. Eh sio hapa. Unajua hii ujenzi miaka hii ya nyuma tu imekuja. Hii sasa hivi tu amejenga. Sio kisa sida au? Kuna Big Five hair cutting saloon hapo. Umeiona? Unaona bwana, ndio progress hiyo. Kisa si daraha. Ndio nyumba hii sio? Ah, mbele. Mbele kidogo bado. Kwa kienda mtu. Labda anakunywa chai. Kama angekuwa na shida hapa. Angekuja lakini sidhani. Tena kaiacha silence. Hapa alikuwa upande huu Tumbakose. Upande huu? Hapa. Hapa? Hapa kwenye mti, hiyo nyumba ndio hiyo. Nyumba hiyo hiyo, unaiona hiyo? Marehemu Mzee Hamad Hamud. Hii hapa. Kijogo. Hii yenye kofia hii, ambayo old bati ya zamani. Hii. Hii hapa. No. Hapa. Ah, mbado. Hii hapa. Kwanza walikaa zamani ndio nakwambia Sakoro na Mzee Khalfan wa Mafia. Khalfan Saidi. Khalfan Saidi ndio ilikuwa hapa. Alafu tena baadaye wakaja kina Nasoro, Marem Zilali. Mzee Hilali hapa hapa walikaa. Mzee Hilali hapa. Paka huyu aliyenunua nyumba anaitwa Hilali. Kwa sababu hiyo jina hiyo. Kwa jina. Unaona? Alafu ina. Hii hapa ndio kwa Mzee Naso. Unaona miembe hiyo? Miti yote ya kwake. Paka kule nyuma. Paka nyuma. Korosho mashallah. Miti. Na nyumba hiyo hiyo original, si unaiona? Hiyo na miti yote hii yani. Paka kule nyuma. Yote hii. Paka nyuma. Unaona hiyo mikorosho sasa unaiona? Yaani ndio mpaka wake paka huku chini ilikuwa paka. Hii ndio mnakujenga kusadi hapo. Sio kusadi sana. Per questo che devo dire di Vasco.